Golden Ramp. Wait a minute. Golden Ramp. I've never seen this before. Never have I ever. Yeah, never. Golden Ramp. Kwanza kuna gold. Light Hopi Tropical. Hopi ni kumaanisha? Hops. Ni hop, skip and jump. 254 brew. Brewco. I like the tribal detail. Kabrani kidogo. Inapelekana na Uafrika. Kwanza, unaona hivyo vile imetengenezwa. Yeah. Inakaa majama ama piano. Nalangawa sio kikunywa haka kabia nini. Una chicken. Ni vile bado siko maziwa. Otherwise, ningekuwa nishaanza kucheza hizo form zamani. Yeah, kidogo kuna kanugu hapa. Who is that? Who is this guy? Huyu ni nani na wenda wapi? I hate you. Kidogo unaona nika monkey. Ni kama kanoo. Mariego. Hey, iko na gas. Iko na gas. Cheers. Cheers, chipli. Chipli. Kai ni tamu. Ooh, it has some fruity flavor. This is very sweet. Yeah. Considering iko na hops. That's nice. Okay, you know, that's nice. That's actually nice. What do you think? I'm glad you like it. Ina taste matunda is like fruity. Smell yake iko na nasikia kinuka pineapple. Lakini sijui ya mananasi iko wapi. It's so interesting that we can smell the passion. Passion, but yeah. Like, it's not on the ingredients. Inasema water, malt. Water, malt, hops, yeast. There's a hint of passion somewhere. Inanuka pineapple. But there's no pineapple. Kombali. Kombali, unakasikia. Nika dema kwambia naitwa Karo, uki expect ni mweupe, anatokea mpatani ni mweusi. It smells like something I drink, but it doesn't taste like something I drink. But you're not a beer girl though. I'm not. Yeah. So that's why talk to me. You know, leave shit out of this. Leave me out of this. Hii, nikena mdenge wangu, niko karibu kuzima. Naitisha hii. Like it is like a white cup, but a white cup with passion. I love it. Hizo ma craft beer, nadhani ni legit, but nadhani si wa Kenya atujazoea. Makali beer. Makali beer. If you like beers with a hint of like a okay, it has passion. Me, I love passion. It smells amazing. You know, it's me, I'm sold. Nilikuwa nadhani ukiniambia beer. Nadhani bia za kawaida. But ene uzito hiyo ya. Mm-hmm. Yeah. Modesto tunakumaliza. Aina hiyo. Na craft. I'll go for it every day. Nitafaitia craft kabisa. Hata kama ni expensive. Hiyo price point. Pia. Sia kila mtu. Ogoja. Mindo leta kila mtu. You're just but a mere citizen. Hiyo bei nafai shuke down. I agree nafai kuwa cheaper. Out of 10 naipea utamu ama kushika. Lakini mimi naipatia 7, msemi shemi tamu. Ai naipea 3. I give it an 8. Mi kwangu 9, 8 ati. Oh no, as not a beer person, usually it would be 0. Yeah. But this one, 5. 8.5.